Washanju Edward, Igajikura, Chivukwa Polytechnic. Kwa majina naitwa Kipora Helima, KRC, nahitaji school bus na maji na stima. Barabara tu. Kwa majina naitwa Brani Kutuku from JFYM,
Tenye tunahitaji zaidi mheshimiwa huko kwetu ni maendeleo tu ya Mlande era mheshimiwa tikile sasa chapa mune chukunga ino naro machiro mota. Asandi mheshimiwa era uwe chihabi. Naona na rami ne hapo nyore waenda aronga ino. Asandi huko na hebu ni yeye ngakukubonanga. Pitiki tanganie kuli. Likuwalia kabiri. Mheshimiwa ngira yefe ya mamusiuna kukumbuke. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge, nataka ni kuite sasa uweze kuchukua program. Mlembe. Mlembe swa. Mheshimiwa, kwa majina naitwa Zakaria Lusweti, nikiwa assistant chief wa Kamsinga sub location. Mbunge wetu. Wale wabunge wenzako ambao mmebatana nao. Kwa na MCA wetu. Wananchi wote kwa jumla siongee. Kwa kuongea wako. Batuwasia tu kwenu. Tuwe watulivu. Na barayo na kama axi niko wenye mheshimiwa. Asante. Ora kwa protocol kwa kuna miradi sinabusa. Na wola kwa my wife and my sister society. Kama mkosa wa set right and dingira. Sasa baada ya 2017. Ona kwa hapo yeta kwa hapo. Hiyo nitaandika lakini secondary inakufa. Haya. Asante. Kwa majina ni Dominic Musumba na Mwanga Polling Station. Mwema wa majina ni Solomon Sumimu. Asante. Halo, kwa majina ni Jacob Ongumbo. Ebonu wezikuli chosipi kwa lisi. Kwa majina naitwa Pastor Nathan Nyongesa kutoka Polling Station ya Friends Church. Yile nafasi nafaa Musalia ni kuja pande hii ajiunga na naibu wa rais wafanye kazi pamoja. Na ningependa kumwambia our president, baba yetu President Uhuru, aangalie, kwa maana wakati huu ile sisi tunaona kwa serikali hii ni kama ile mimi uone kwa kwetu Kabarasi. Mimi najua wabukusu huku au kuanga na bibi wengi anakuanga tena mmoja mambo to toshi. Mnakuanga na mingi? Oh, okay, watatu. Sasa mko kama Kabarasi. Mko Kabarasi. Unapata mtu mwingine akishaoa bibi mwingine wa pili. Unapata anaanza kuhangaisha bibi wa kwanza. Ananyanyasa yeye, anamtesa, anafukuza yeye kwa boma. Sisi tumeona huyu baba wetu Uhuru vile ameleta Raila ndani. Na alikuwa na bibi wa kwanza tuseme Ruto. Sasa huyu bibi wa pili huyu Raila ameingia ndani, amechokora. Amechokora nyumba ya baba wetu na mama wetu Ruto, mpaka sasa Ruto anafukuzwa. Na sisi tunamwambia Ruto, wewe ni mama wetu, sisi ni watoto wakubwa. Hiyo nyumba atitoke. Ama nataka tutoke. Hatutoki. Sisi tutakaa hapo, tumenyana hapo. Na vile mimi naona, mimi nitakwambia, nataka kuambia baba wetu huyu Ruto, huyu Uhuru. Ni kwamba huyu mama ambaye amemleta, huyu mama wa pili huyu ameleta, historia yake sio mzuri. Akienda kwa kila bomba kuolewa anafuru. Aliingia kwa moyo akasumbua moyo akafuruka moyo mpaka moyo akapoteza kura. Alienda kwa Kibaki akafuruka Kibaki mpaka mwishowe Kibaki kuwa mzee kwa sababu ya huyu mama. Sasa Uhuru tena ameleta huyu mama. Huyu mama kuingia, mmeona vile amefuruka bomba. Na Uhuru amwangalia kabisa huyu mama. Wakati sasa huyu mama ameambia Uhuru atuhuru, tukitaka tukae vizuri kwa hii bomba, nataka ufukuze huyu mama wapi? Mama wa kwanza. Uhuru akafanya mara moja akafukuza mama wa kwanza akiwa Ruto. Akasema tena kuna hii nafasi ulikuwa umepatia huyu kijana kasi fulani kwa serikali, akaambia baba yetu akafukuza watoto.
kwa mheshimiwa William Ruto atatoka sehemu hii, eneo hili ya Western. Nimeona ndugu Kalonzo anasema ati yeye hataki kufanywa na William Ruto. Na nani anataka yeye Kalonzo Musyoka? Mtu ameanguka, amekuwa sijui mara watermelon, mara yuko huku. Kuna mtu anaweza kupenda kufanya na kazi na Kalonzo Musyoka? Sisi ile proposal ya Kalonzo Musyoka ilitoka kule Ukambani. Na sisi watu wa Ukambani tunawapenda, lakini Kalonzo Musyoka amekuwa kipindupindu na sisi hatutaki yeye asonge karibu na mheshimiwa William Ruto, kwa sababu mheshimiwa William Ruto ni mtu wa msimamo. Ama namna gani? Kwa hivyo sisi hatutaki. Kwanza hii kitu ya running mate, it is not for sale. Sisi tunataka ule mtu anasimama wima ili aweze kuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto. Yeye mlichukua huduma namba hapa na ikakarimu serikali ya Kenya bilioni nane. Enyoshi mwabu kula huo huduma namba. Hiyo huduma namba inawasaidia na nini? Hiyo ni corruption ama sio corruption? Sisi tunataka na tunajua hiyo maneno ya huduma namba ilianzia kwa ofisi ya rais na ikaishia kwa ofisi ya rais. I want to challenge my boss Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba kabla hajatoka kwa serikali, if he will not tell Kenyans what huduma namba is benefiting them, hiyo maneno ya huduma namba will hound him even when he is retirement. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukubali kuanza kuweka maneno ya corruption kwa mtu ule iko clean kama mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto iko clean, na kama kuna jambo lolote la kuzungumza, yeye yuko na nafasi ya kuzungumza, na sisi pia tutapata nafasi ya kufanya nini, ya kuzungumza. Mimi juzi niliambia ule Mtai Kagwe kwamba ile pesa ambayo serikali ilitoa ya kufight COVID, zile PPE ambayo mataifa ya nje ilileta bure kwa watu wetu, walikuwa wameuza, na nikamwambia resign akwende nyumbani. Vile Kagwe alikuwa kule Kisumu, wanahabari wakamuuliza una resign siku gani, vile mjumbe wa kimilia amesema, yeye akaniambia akasema huko ati mimi naota, ati huyo kijana anaota. Na kumwambia bwana Mtai Kagwe, mimi si kijana, mimi ni mtu niko na boma. Ukitaka kujua mimi ni mtu niko na boma, ukiniruhusu nipite kwa nyumba yako kabisa, hata boma yako inavunjika. Ana hita mimi kijana. Yani saa hii umeona mataifa ya nje yote sasa wameanza kusema kwamba they are going to cut their funding kwa ile health sector ambayo wamekuwa wakifanya ujata hii yote. Kwa hivyo I still remain that horrible CS Mtai Kagwe, smell the coffee, swallow your pride and step aside. Na naambia Director of Public Prosecution afungulia hii watu mashaka, kwa sababu hauwezi ukakula pesa ambayo serikali za mataifa za nje imeleta kusaidia wa Kenya. Na pengine unos, pengine kama ile pesa ingetumika kwa njia mzuri, hii maneno mnasikia ya COVID pengine haingeenda ifike mahali ambapo imefika sasa hivi. Wewe Gideon Moi nakwambia, kama mimi ndiye maswekeza barasa, uwezi nishinde kwa kinyang'anyiro ya urais. Wale ambao wanakuambia wanakudanganya ndio uanguke chini kabisa, ndio usahaulike katika Kenya hii ya Kenya sasa hivi. Na wale ambao wanaona sisi tukitembea na naibu rais tunafanya makosa, wacha wao watakuja mgombea urais wao watuombee na yeye. Mambo ya kuchagua yule ambaye ana maono mzuri ya kubadilisha Kenya hii ni kama tu wewe ukitafuta bibi. Ukitaka mnono mwenye nashika na mikono mbili, tembea kwa barabara tafuta yule mnono kabisa mwenye nashika na mikono mbili. Ukitaka mwembamba kama mimi mwenye akilala usiku anangoroka, tafuta mwembamba mwenye akienda, ujui kama anaenda ama kama anakuja. Kwa hivyo sisi wenyewe tumepima, tumeangalia, tumeona yule mtu ambaye anatufaa sisi kama jamii ya kutembea pamoja kama rais wa Kenya mwaka wa 2022 ni William Samoei Ruto. Kwa sababu ana chief whip katika kijiji hii, ndege ya naibu rais imeanguka hapa kama mara tatu kama mara nne. Si mnaonanga helikopta ikikuja na yeye hapa? Mheshimiwa Kagwe, recently I told you that when you are giving figures of how many people have gotten COVID, how many
have died? How many have recovered? I told you to add another step that tell us how many have become millionaires. Kwa sababu sakata ambayo iko sasa, mpaka inji zetu za inje zile zilikuwa zinaleta msahada, mara hii zimesema kwamba hazitaleta tena, mpaka hizi pesa ambazo mulipewa mseme zilifanya nini na ziliingia katika mifuko ya nani. So do the honest thing and the true, give us the list of people who have become millionaires courtesy of COVID-19. Kwa hivyo nataka kuwasii watu wa Kimilili na watu wa Kenya popote walipo kwamba chama yetu 2022 wacha ikue Ruto na ikue Ruto na ikue Ruto. Hapo tu ndipo Kenya hii itasonga pale mbele. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Uhuru alifanya vizuri kumkaribisha Raila katika nyumba yake katika ile hali ya handshake. Lakini masaibu ambaye Mheshimiwa Uhuru anapitia sahihi, kama angesikia wazia wetu, hatungekuwa mahali tupo wakati huu ambapo kaunti zinahitaji pesa na pesa haijafika hapa, ila sisi watu wa bunge la taifa tushapeana pesa ikuje, lakini kizungumkuti ni mtu anaitwa Raila Amolo. Na tulimweleza kwamba sawa, lakini hata ukienda mbele ya Bishop Mukiwa na Raila, tafadhali, wakisema omba ama tuende kwa maombi, usijaribu kufunga macho. Lakini yeye alisahau. Alipofunga macho, sasa saizi ndio ako katika masaibu ile anapitia wakati huu. I want to tell our president that it's never too late. Marumbu kusuka borali, huku ikhebuka, sebejangaba diwomu ritao. You can still look back. We are there. Your deputy president is there. Please, we can take this government to the next level again and avoid the suffering of Kenyans who are being now subjected to a lot of misery just because of your handshake with the so-called Raila Amolo Odinga. Lazima waulize Uhuru anataka namna gani, ama waulize Raila. Wafanye kazi kama senator. Wewe Raila na Uhuru mjiondoe kwa mambo ya senators, wafanye kazi yao kama senators. So that our counties can all benefit. Tofauti yangu na Kakamega County peke yake ni moja. Kwamba wewe senator wa Kakamega ulitereza wakati ulipinga hautaki pesa nyingi kuja Kakamega. Kitu ndastahili kufanya ni kusema kwamba kwa sababu katika new formula Kakamega ina benefit, Bungoma ina benefit, wewe tangu leo uhakikishe kwamba hizo pesa nyingi wameongeza Bungoma zimekuja Bungoma. Na wewe Malala uhakikishe kwamba pesa mingi yenye imekuja Kakamega imekuja Kakamega. Alafu mkishamaliza senator wa Turkana akikusema nisaidie tusukume serikali ndio pia na yangu ipate, uwasaidie. Don't deny Bungoma when it is benefiting because you want to please Turkana. Do your work. Let the senator of Turkana afanye kazi. Yeah. There is nothing wrong with that. I have no problem. Lakini tofauti yetu na wao ni kwamba we don't want to keep our people in the past. We want to take the thinking and hopes and the future of our people in the Kenya of tomorrow. Kenya ya kesho ni Kenya yenye Dr. Boni Khalwale atakuwa governor huko Kakamega, Didmus atakuwa MP hapa Kimiriri, na William Ruto atakuwa president. Hiyo ndio Kenya ya kesho. Akina Omalo wakija, wakaribisheni, lakini mjue wanazungumza Kenya of the past. We want to take you into Kenya of the future. Bana Birumirem. It is in the Kenya of the future yenye watoto waluya ambao wako kwa secondary school wataingia college. It is Kenya of the future yenye watoto waluya ambao wako kwa colleges watapata ajira.
It is Kenya of the future, yenye watoto wa Luhya wanafanya bodaboda huku wakiwa na degree, hawa watoto watapata ajira. It is Kenya of the future, yenye itafungua mashini yetu Mumias, ihakikishe mashini yetu kule Webuye imerudi mikono ya mwananchi, wahakikishe kwamba Nzoia inafanya kazi ya kufaidisha watu wetu. Kenya of the future, hiyo ndio Kenya yenye inafanya sisi tuko mbele yenu. President Uhuru, ili tukuamini, Mesa Uhuru, kuna dada yako anaitwa Nyokabi. Nyokabi amezaa msichana mtoto. Tunataka tujue ilikuwaje msichana mdogo kama hii, mtoto ya dada yako, akapatikana kama anaiba pesa. Shika huyo mtoto, ndio jue kweli president unapigana na ufisadi. Number 5, and finally, Mr. President, if you want us to believe you, Mr. President, kuna kampuni Kenya hii inaitwa Megascope. Megascope, ninasikia, sijui kama ni kweli. Kama ni kweli, utuambie. Mr. President, Megascope iko na mwenyewe director anaitwa, nikisema atanishika. Bravo! Huyu mtu mwenye tunasikia ni mwenye Megascope. Umechukua huyu mtu, amepewa kazi kubwa, anajiita ndio mkubwa wa Kenya Chamber of Commerce. Na huyu mtu ametumia hiyo nafasi, amepata kazi zifuatazo. Mheshimiwa Uhuru, tunataka ushike huyu mtu mwenye Megascope, kwa sababu ilikuwaje huyu mtu amepata pesa ya COVID, yeye kama mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce, amepata pesa ya Gemsa. Tunasikia huyu bwana ndio mmoja wao wale watu wenye walichukua mali ililetwa na Jack Ma Kenya hii, wakapeleka Tanzania, wakarudisha, alafu pesa ya mzaada wakauzia Gemsa. Tunataka this man to be investigated of Megascope. Number 2, President Uhuru, kwa huyu mtu. Hii si clinic zenye umefungua 4 Nairobi. Tunaambiwa kwamba huyu mtu wa Megascope, yeye ndio alifanya equipment ya hizo hospitali. Inakuwaje mtu mwenye amepata kazi kwa Kemza, tena anapewa kazi ya Megascope? Anapewa kazi ya equip new hospital. President Uhuru, shika huyu mtu. Finally, President Uhuru, huyu mtu, vitu vyenye vililetwa katika hospitali za counties ambazo iliitwa specialized medical equipment, huyu mtu wa Megascope ndio alikuwa analeta. Mr. President, we shall not sit back and allow one Kenya. In Kenya, one man, one company, one family to be the one that is benefiting from procurement. Caption: the head of the public service, Joseph Kimnyua, ameandikwa barua jana akisema kwamba rais amemdirect aambie mkubwa wa upelelezi ahakikishe kwamba waizi wote ambao wanaiba pesa ya corona washikwe. Nimelala kama nimefurahi sana kwamba Uhuru anataka waizi wa pesa ya corona wafanye nini? Washikwe. Si wote tunaunga hiyo mkono? Uhuru, watu wa Bungoma na watu wa Western Province tunakuunga mkono kwamba watu ambao wameipa pesa ya corona washikwe. Na Uhuru, kama ni kweli, for us to believe you, I would like you to do the following. Kitu ya kwanza, Uhuru, there is something called taking responsibility. Minister wa health anaitwa Mukai Kagwe, kwa sababu pesa imeibiwa akiwa waziri, achukue political responsibility, atoke kwa ofisi ndio upelelezi ifanywe vizuri. Mutai Kagwe afanye nini? Aende. Uhuru, you do that, we shall believe. Number 2, hapa Bungoma, Mheshimiwa Uhuru, hapa Bungoma tunataka, ndugu yangu,
my local boy in high school, kijana mdogo wa Ngamati, hiyo pesa milioni 11 yenye walitoa kwa county government ya Bungoma wakidai kwamba wanapeleka kufanya mambo ya kupigana na COVID na wakakawana kama njuku hapo town, tunataka hiyo pesa kwa Ngamati yashikwe ndio tuambie kweli. Ukifanya hivyo bwana Uhuru, mimi Boni Kaluwale na hawa watu tutaamini unapigana na ufisadi wa corona. Number 3, Mheshimiwa Uhuru, kwa heshima kubwa, kuna mwanamume anaitwa governor wa Kakamega amechukua 377 million ya kupigana na corona. Hakuna hata kiti kimoja, kitanda kimoja chenye amenunua cha kupigana na corona. Tunataka Oparanya ashikwe, hiyo 377 million tujue iko wapi.